Wilaya Ikunge mkoa ni Singida, miongoni mwa wilaya katika mikoa inayozalisha zao la pamba, inashuhudia sherehe ya siku ya mkulima kupitia mradi wa Cotton Victoria chini ya ufadhili wa serikali ya Brazil kupitia shirika la maendeleo la ABC. Siku hii ni maana ya tafakari kwa yenye kuhusu kilimo cha zao la pamba kwa wataalam na wakulima wenyewe, hasa utekelezaji dhamira ya kilimo cha kisasa iliyojikita katika upandaji wa kisasa wa sentimita 30 kwa 60 ambao uzalishaji wake ni huzaa tija zaidi. Upandaji ulikuwa ni 90 kwa 40 ambao huu ulikuwa unatoa mimea 22,222 kwa ekari moja. Baada ya upandaji huu mpya 60 kwa 30, idadi ikabadilika ikafikia 44,444. Kwa hiyo moja ya umuhimu wa upandaji kwa nafasi mpya ni kuongeza idadi ya mimea mara mbili. Kwa mfano wafugaji wa ng'ombe pale, yale masalia yale kinyesi cha ng'ombe, kuna udongo wa kwenye kishuguu na kadhalika. Kisha changanya vile inatumika, inakuwa ni tiba dhidi ya visumbufu na hasa magonjwa kama mnyaukofuzali. Lakini pia inatoa mbolea, kwa sababu vilivyoweka vile ni mbolea. Mbegu inapoota inaanza kupata lishe. Kwa yote ya tunataka yafungamane na teknolojia hii mpya. Lakini tatu, kwa wale wote ambao kuna mmomonyoko wa udongo, ni kutumia kilimo endelevu kwa kupanda nyasi, lakini na kuna baadhi ya miti maalum ambayo hii inazuia mmomonyoko wa udongo na inatibu sehemu ambayo imeharibika, utunzaji wa rasilimali asilia. Hii inakwenda sambamba na matumizi ya viuatilifu mbalimbali. Tuna viuatilifu ambavyo vinapatikana katika mazingira ya mkulima. Kwa mfano tunaongelea ndulele, tunaongelea mwarobaini na kadhalika. Hivi vyote tulishaanza kuwafundisha namna ya kuviandaa na kutumia, na tulishafanya utafiti huo pale TARI Ukiriguru na tushatoa mapendekezo. Kwa mkoa wa Singida pekee, mapokeo ya kilimo cha kisasa kwa wakulima sio haba, na sasa ni mashuhuda wa mafanikio tofauti kwa miaka kadhaa iliyopita. Kwa mkoa wa Singida mwitikio umekuwa mkubwa kwenye teknolojia mpya ambayo imeletwa na ndugu zetu wa TARI, ambayo kwa wakulima zaidi ya 5,060 wameshapanda kwa spacing mpya ya 60 kwa 30 kati ya wakulima 9,656, na pia matumizi ya ndulele, mwarubaini na pia matumizi ya molasses kwenye kutega wadudu wa asilimia zaidi ya 80 wakulima wengi wameshapokea hiyo teknolojia na wanaifanyia kazi, na matokeo ni makubwa pia, na hata ukiangalia kwenye uzalishaji imekuwa ikiongezeka msimu hadi msimu. Kwa mfano msimu wa 2022 kwenda 23 tulipata kilo milioni 2 mkoa mzima, lakini sasa hivi kwa msimu wa 23-24 tulipata kilo zaidi ya milioni 4 kwenda milioni 5, na tunatarajia msimu unazidi kwenda, manake uzalishaji utakuwa unaongezeka. Bila shaka hali ya wananchi kuhamasika na kilimo cha pamba imeongezeka. Serikali nayo imeonesha kutupia jicho miundombinu ya barabara ili kuleta nafuu ya mambo katika usafirishaji wa zao hilo, hususan wilaya ya Ikungi. Kila barabara sasa hivi zinapitika. Pamba ya hapa ilikuwa inatoka kwa shida sana. Nafikiri afisa kilimo wa wilaya anajua ilikuwa inatoka kwa shida sana. Lakini Mheshimiwa Rais amelitatua tatizo hili, limepata majawabu. Ni ilani ambayo inatekelezeka, inayo tuliopewa na chama chetu wanaoisimamia, na sisi ni watekelezaji. Kwa hiyo ipo, inaendelea vizuri. Tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais. Sisi hatuna cha kumlipa ila isipokuwa tunaahidi katika mwaka huu uchaguzi, tuna uchaguzi hapo mbeleni wa serikali za mitaa, lakini tuna uchaguzi mkuu, tunamwahidi kumpa kura zote za ndio. Siku ya mkulima pamoja na kuishi tafakari ya safari ya mafanikio ya zao hili kwa miaka ya sasa na ya baadaye, lakini pia ni fursa ya kutoa elimu ya kilimo kwa wakulima wenyewe ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia za kilimo. Shukuru kwa kilimo cha pamba, tunafaidika kupata mazao yani yenye tija, kizingatia nani vizuri, namna ya upandaji kuanzia kutibu mbegu mpaka kupanda mpaka kupalilia, na unavotibu mazao yanatoka yenye tija kwa kweli.
Kwa hiyo pamba inatoka ni safi, sio chafu. Kwa hiyo inatusaidia hata kwenye kipato chetu. Kwa manake ikiwa safi pamba lazima itakuwa na hela. Itakuwa na bei yake tofauti na ile chafu. Kwa hiyo kwenye kipato chetu inatusaidia kutuongezea kipato. Mafanikio niliyopata, kwanza yanaongeza uzalishaji, yani pamba inakuwa tofauti na usipotumia. Kwa hiyo uzalishaji unakuwa mwingi, inatatua shida hizi ndogo ndogo, kwa sababu mwisho wa siku hakuna kitu kinachotupwa katika zao la pamba. Kwa sababu hata ikienda kuchakatwa, ikienda kule mbegu zikija, pia unaweza ukakamua mafuta na yanatumika kula, na ni mafuta ambayo hayana shida katika afya ya mlaji. Kwa hivyo ndio vitu vilivyojifunika. Vingine, kuna mambo mengine tuna kwenye afya, elimu yanatusaidia badala ya kukuza kipato kutokana na hii teknolojia. Kilimo ambacho kwanza hakiathiriwi hata na jua. Maana ni miti. Sasa unapolima hii ukalinganisha mtu ambaye amelima alizeti au njugu, ni kitu ambacho kinakuwa ni na mkakati wa kibiashara, lina soko la uhakika. Kwa ninapolima ninakuwa na utulivu wa akili kwamba nitauza, nitakizi mahitaji yangu kwenye familia yangu. Siku ya mkulima hufanyika kila mwaka chini ya mradi wa Cotton Victoria unaosimamiwa na Bodi ya Pamba Tanzania pamoja na taasisi ya utafiti wa kilimo TARI Ikiriguru.